kwa ajili ya afya ya uzazi, lishe pamoja na VVU. Pia nimejifundisha mbinu mbalimbali za kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii, yani kuwafundisha vijana wenzangu. Tutatumia mbinu ya kuwauliza na wao watanijibu, lakini pia tutatumia mbinu ya nyimbo. Nitatumia mbinu ya maigizo. Vijana wale kupewa afya ya uzazi inafaa, kwa sababu kuna ile zamani pale wakati watu wanapata ukubwa, ilikuwa wazee wetu hawakai kitako wakawaambia watoto, pale inapelekea kupata mimba za utotoni, kwa sababu mtoto hawezi akajua hichi ni nini. Sasa hivi afadhali tunasoma mashuleni, ina maana mtoto anajua nikiona kitu fulani nimepata ukubwa, anaenda kumwelezea mzazi wake. Mzazi wake akimwelezea anajua nini la kufanya. Ina maana pale mimba za utotoni zinapungua, kwa sababu tukificha mambo tunaharibikiwa, lazima tuwekane wazi. Jamii nitaielimisha kwa kile ambacho nimeweza kukipata na kitu ambacho nimekipata ambacho kinaendana na mazingira ya maisha yetu. Kwanza ni uzalishaji wa kijinsia. Kama tunavyoona kuwa kuna wengi wanabakwa tare vizuri, kuna wengine wananyanyasika, mtu anadanganywa kwa kitu kidogo tu anaenda kulawitiwa. Natoa kama ujumbe tunapoingia katika jamii au katika shehia, yani sisi tunaokwenda kuelimisha jamii zetu, kwamba tushirikiane, tupate mashirikiano makubwa kupitia watu mbalimbali, watu wanaokubalika katika jamii, mfano masheha au maimamu wa misikiti, wajumbe wa sheha, ili kushirikiana kufanya hili jambo kwa urahisi zaidi, kuweza kupeleka taaluma kwa vijana wetu walio ndani ya shehia. Tujitambue kaka na dada, mimi na wewe, tujitambue.